Hebu Pastor Shigera tutungie wimbo. Alika mgeni mmoja, Yesu akupe tabasamu. Njoo haraka mara moja, maana huyu nyimbo zake anatunga tu hapo hapo kichwani. Alika mgeni mmoja, Yesu akupe tabasamu. Alika mgeni mmoja, lete Yesu akupe tabasamu. Alika, alika, alika. Mgeni ni baraka. Mgeni ni baraka. Ungealika wengi. Kwa hiyo kila mtu akija ujiandae na mwingine unakuja. Shule sabato moyo wa kanisa, chuo kamili cha utume wa injili. Twapata nguvu ya kuwaleta wengine, kuwafanya wanafunzi wa Yesu. Kwa jina la Yesu nitakwenda, nitakwenda kwa wanadarasa wenzangu, habari za asubuhi.